Classic 105 Kasheshe. Kuna wasichana unawaita anakuja hapa ana. Na nini? Mefika ni kama ametumia. Nini? Farasi ile vumbi yako nayo na bado naitisha pesa ya fair. Shaita mtu anatokea hivi ni kama amechimbwa chini kama muhogo. Babes, give me cab money na umekuja umetembea. Mechimbwa kutoka Kitengela na Rongai. Ushakutana na mtu hivi ukamuuliza na wewe umetoka aje? Anatoa wigi kwanza anaipiga chini cha cha cha. Utoe vumbi cha cha cha. Yeah. Where is this violence coming from? Where is this violence coming from? I'm just telling you what happened. Okay. Oh my God, I swear. Wewe ujaita mtu akakwambia naweza panguzia viatu wapi kwanza? Yangai, kwani umetoka hapi wewe kayo? Na bado ataitisha fair. Eh? Anatuanga wiga na igongesha huko huko. Hey, babes. Oh my God. Ati wamekulipisha ngapi? 1400. Ni nini ya kutembea wewe?